Mapema mno, tunajua ligi ni marathon coach. Lakini tunazungumzia alama 9 mechi 3. Ni si alama 9 tu coach. Mnatoa onyo gani kuifunga Sofapaka mabao 3? Haya si masiara bwana. Bila shaka mnaonyo ni kujitahidi kwa kila mechi ambayo tunapata nafasi ya kucheza, kujaribu tunavyoweza kufanya vizuri, kuona kama tutaweza kupata alama 3. Kwa hivyo nashukuru kwamba si Sofapaka timu nzuri kabisa ulivyosema, ni kweli. Lakini kila timu ambayo inacheza kwa ligi ya Kenya bila shaka ni timu nzuri. Kwa hivyo hamna mechi ambayo itakuwa rahisi. Kwa hivyo kila mechi ni kujitahidi zaidi na kuona kama tutaweza kupata matokeo mazuri. Coach, tunazungumza magoli mawili, ulifunga Taska mawili ukaifunga Bidco. Leo umefunga mabao 3. Safu ya ushambulizi itazungumzwa sana na kusifia kwa mabao. Lakini ulikuwa beki, unajionaje ukiona mechi mbili mfulizo bila kufungwa bao hata moja? Vijana kule nyuma kina Kamuru wanafanya pia kazi nzuri. Bila shaka wanajitahidi zaidi, lakini unajua wakati huu mpira umebadilika, kwamba masuala ya ushambulizi ni timu nzima inashambulia, vile vile kuzuia ni timu nzima inazuia. Kwa hivyo nahisi kwamba kila mmoja ambaye anapata nafasi ya kuingia uwanjani anajaribu anavyoweza kufanya masuala ya kushambulia na vile vile kuhakikisha kwamba pia analinda ngome yetu, ili mradi basi tusiweze kufungwa. Kwa hivyo nafikiri ni wote, ni kongole kwa vijana wote, si kwa safu ya ulinzi peke yake, bali ni wote ambao wanapata nafasi na wanafanya majukumu yote mawili vizuri kabisa.